Jana hakuonekana nyumbani. Hakuonekana hako hata kidogo. Ndiyo sasa asubuhi saa 12 hivi wananiita hadi Dennis amefariki. Lakini kilioko kibaya, Dennis anakunywa sana sana saidi, anafuta sigara saidi. Sasa sijui jana alifutaje, alikunywaje. Salama hatuna nayo. Haa, watu kama ukikuwa kitu kingine, wangekuja wanatimbiza watu wanatafuta kama ni pombe ni nini, lakini sio pombe. Lakini sasa hii mwili yenye imepatikana hapa, sisi tumehusunika ya mpapo ya kwamba tuko na nini? Tuko na police post hapa Misikhu. Tuko nayo, na hiyo usalama ambayo tumekuwa nayo ingekuwa wangeshukurika haraka sana. Kwa ajili ya hekima tuomba tu security purposes ifanyike Misikhu market. Hapo tuko na huzuni kabisa kwa ajili ya security, wanafanya mambo ya changa hiyo, wanakimbia, pusa wanakimbia, lakini kifo ikipatikana hawafanyi kazi hapo.